Unajua ukiangalia social media, I don't know where that came from. Wanasemanga nilisomea hapa. Na mimi sija kanusha sababu, I would not even be ashamed kusomea hapa. This is a great school. Kwa hivyo ukiita old boys, hata mimi social media inanitanga wakathiani boys, mimi nitakuja. Tusaidiane, lakini mimi sinimefanya upgrade sasa already.